shirika lingine la kiafya mbali na yale mbali na la corona. Na hii ni baada ya utafiti kuonyesha kuwa kiasi kikubwa cha nyama ya kuku, nguruwe na zinginezo zinazouzwa sokoni zimeathirika pakubwa kutokana na madawa mengi yanayotumika na wakulima ili kuzuia magonjwa na kuharakisha ukuaji wa wanyama hao. Salilimo na taarifa hiyo. Utafiti uliofanywa na shirika la World Animal Protection la Uingereza katika kaunti sita, Nairobi, Kisumu na Kurulaikipi, Uasin Gishu na Nyeri, inaonyesha kuwa asilimia 60 ya nyama zinazouzwa zina bakteria. Wadudu hawa husababisha kuharisha na shida nyingi tumboni. Bakteria hizi tayari ni sugu kwa madawa yanayotumiwa kutibu magonjwa yanayosababisha hayo, na ni jambo ambalo linawapa wataalamu wasiwasi. Asilimia 98.4 kwenye nyama ya nguruwe ilionyesha kuwa na bakteria, huku asilimia 66.6 ya nyama ya kuku ikiwa na uathirikaji huo huo. Nyama hizi zote zilinunuliwa tayari zimefungwa vizuri na wauzaji. Katika utafiti huu uliofanywa Kemri, nyama ya kuku ilionyesha kuwa na kiwango cha juu cha bakteria ikilinganishwa na ile ya nyama ya nguruwe. Bakteria hatari zaidi na inaweza kusababisha madhara zaidi ni ile Escherichia coli, almaarufu E. coli, ambayo hupatikana kwenye tumbo. Bakteria hii husababisha sumu kwenye chakula na vile vile mtu anaweza kupata magonjwa kama pneumonia, maambukizi ya njia ya mkojo yani UTI na mengine mengi. Daktari Victor Yamo, mtafiti mkuu katika swala hili, anasema viwango vya juu vya bakteria za Salmonella, Shigella na haswa E. coli ni vya kuogofya, kwani vinaua watu zaidi ya 1,700 ulimwenguni kila mwaka, na zaidi ni usugu wa bakteria hizi kwa dawa zilizo na nguvu ya kupigana nazo. So, Daktari Yamo anasema kuwa zaidi ya 40% ya madawa yanayotumika sio lazima. Miaka miwili iliyopita utafiti kama huu ulifanywa na ripoti hiyo ilisababisha maduka mengi ya nyama kufungwa, lakini ni kinagaubaga kuwa tatizo hili limerejea na kwa kishindo kikubwa kutokana na tamaa ya wakulima. Je, serikali itachukua hatua ipi kulinda wananchi wake? Salimo, Look Up TV, Nairobi. Na kwingineko